Dua ya kumpatazia aliyefiwa. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. Kwa hakika ni milki ya Allah alichokichukua na ni chake yeye alichokitoa, na kila kitu kwake yeye kina muda maalum. Basi vumilia na tarajia ujira kwa Allah. A'dhama Allahu ajrak wa ahsana azaak wa ghafara limayyitik. Allah ayafanye mengi malipo yako na afanye nzuri tazia yako na amsamehe maiti wako.